Hata wakati mnaona hii sarakasi inaendelea saa hii, nini umeniambia ati siku hizi mko na wageni wengi sana kule Kajiado kwa manyumba ya watu wengine huko. Msijali na hawa wanaangaika huko kwenu. Hiyo safari yote ni watu wanaangaika kwa sababu wamekosa mtu ya kushindana na mimi. Maangaiko yote hiyo mnasikia huko Kajiado, mara wanaweka kwa gazeti, wameungana sijui watu karibu 30. Na bado wanaona hii mlolongo ya watu 30 haijatosha. Bado wanatafuta wengine wa kuunganisha. So mimi naongojea. Sindio? Juzi waliniambia ati wako na kitu inaitwa system. Na wako na ingine inaitwa deep state. Mimi nikamwambia sawa. Na mimi niko na wananchi na Mungu. Tukutane. Ama namna gani? Si namna hiyo? The line is drawn. So bado wanaangaika sasa, mara sijui nini. Liona juzi wameunda mlolongo ingine mrefu. Ati hawa sasa ndio watashindana na mimi. Watu wamekusanyana kusijui nani kutoka wapi. Nani kutoka wapi? Na bado ijatosha, bado wanatafuta wengine wa kuunga hiyo mlolongo. So ni sawa tu. Tunangojea hiyo mlolongo iunganike, alafu tutakutana na wao.